Katika sehemu ya mwisho ya taarifa hizi za yanayojiri, nataka tuende kule Mwache katika taarifa ya aina yake. Wazee wa kaya katika eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, wamefanya matambiko kwenye mradi wa bwawa la Mwache ili kuhamisha mizimu iliyoko katika maeneo yaliyokuwa yakitumika na wazee wa kaya kwa maombi. Wazee hao wanasema kuwa matambiko hayo yanalenga kuhakikisha miradi huo unafanyika bila tashwishi na kuleta manufaa kwa jamii baada ya kukamilika. Shughuli hiyo ya kitamaduni ambayo imekuwa ikifanyika tangu jadi inalenga pia kuzuia majanga aina yoyote kutokea wakati wa utekelezaji wa mradi huo unaogharimu mlipa ushuru mabilioni ya fedha. Matambiko hayo huambatana na sherehe ya kuchinja wanyama na kutoa sadaka kabla ya maombi ya wazee wa kaya kukubaliwa na mizimu katika maeneo matakatifu yaliyotengewa wazee wa kaya kufanya maombi. Tayari kaya 7 zilizoathirika na mradi wa Mwache zimehamishwa na serikali ili kutoa nafasi kwa ujenzi. Zitambiko kwa sababu hatutaki hili wala lile. Sisi tunataka anayefanya kazi hapa afanye uzuri, akiwa ametoka nyumbani amekuja vizuri, na arudi nyumbani kwake arudi vizuri. Ambao wamekuwa hapa kama security ama askari pia wao nao walinde vizuri, wasione magosti. Wakiona magosti inakuwa mbaya. Sisi tunaondoa yale magosti. Ndio tumetengeza tambiko kwa sababu ya tuwe shwari. Na sisi tungeenda kuomba wale mpaka tuwafanyie vile tulivyofanya, ndio kuzungumza kwa ile pale kwa viungu, ndio na tunapokolea, ndio maana mvua tunapata ya nzuri. Ukami zaidi ndio tunapata ni sisi kudhurika na ukami. Lakini kukubali kwetu, hata hapa kuna baruti zikipigwa. Kule ndani ya kaya tuko na mbega, tuko na tumbiri, tuko na nyani, tuko na kima. Sasa baruti inapopigwa huwa wale wanyama wanakimbia. Kwa saa hii wanyama wetu mle msituni wamepungua. Kuna mbega saa hii tulikuwa tunahesabu, lakini saa hii huwapata ni nadra sana.